diet of seme, man, I come and show good. Chena tata aya ni moako boko ako ko ako anaka kaka ay izo ako hichiko ale usabe ya tata bana kana tashia mu sofa ko ko ani na peka kana ko ani.
I'm not sure.
Baala kuka makanawane kwa sema sema ba yuko yuko kanawa hama ba pea zama. Nabu ni pale maelezo tena ukiwa hapo sijachukua vizuri. Ma kanawa kutoa baadhi ya toka toka ushina na kaba ala chiki na mashakwa au chiki na mahingata. Yasema sema uchama ala kanota anyamba ba sasa kama baala ko inyamba ba sasa kama baba kwa kofe na kuhu na baala kutoa tabe sema ikiwa zile nuba haya. Bamya koko ba ala koko kugiyo ya opo o konuwa wa kunyaya ala tego mwanje na kidogo iki kama hapo sija kama wacho I'm not coming out. Quand il y avait
ababini wema wako. Ya kunquma kokoko Kakoko wako nquma wako Hako aya nimo wako habe uhle pesa hako nimo kwako ama kolopati na sa lambuko lambuko mashakwa ihete a uhle pesa pia pe hako koto cheketa habe uhle kavurudia mali hawa habe uhle pesa hako nimo hako nimo ama ya kolopati na sa lambuko Lambuko shakwaniko. Akuno kwa oda krita ota in eta hi hi nimoko abe ushe pesa hako nimo. Hey, mayo mba mnapela kwa hako. Sami. Sami kwa. Woko hako ushe. Ishinako asami ya kafititana. Trakez iyen. Ushe kwa sa nimoko. Hello, Hako. Bahe ba. What's that? Mm-hmm.
Chugudi agora é a sele a critia. Quando que o gueco plaça um sele. Do coco que o gueco tá so hank a quatro bicis. I am a little bit.
Ayo, ada. За. Могу ли я по?
ngane unuke ha as uhlebeza khokoda sibayiqeda uthabo ukapha ukho uhlebeza Ana tata aya mimo wako boko wako wako ana kaka ay ay zo ako hicho ale utabe